Kikosi cha kandanda cha idara ya polisi kilipoteza fursa ya kukwea hadi nafasi ya kwanza ya msimamo wa ligi ya daraja la pili baada ya kutoka sare ya bao moja kwa moja na Mount Kenya ugani Ruaraka mjini Nairobi. Kenya polisi ilichukua uongozi baada ya dakika 23 huku mchezaji John Dirango akitia kimiani bao hilo kwa kiustadi. Lakini idara hiyo ilijiweka matatani baada ya mchezaji Juma Ruben kuonyeshwa kadi nyekundu baada ya dakika 70. Dakika 14 baadaye Mount Kenya ikapata jibu kupitia mchezaji Harry Gentleman. Sare hiyo ilisabaratisha mipango ya Kenya polisi kukwea hadi nafasi ya kwanza baada ya FC Talanta kulemewa na Kisumu All Stars kwa mabao mawili kwa moja. The problem with the team is scoring. Because if we could have scored those four chances, then the match could have ended with a different margin. Tutatoka huko chini. Tumeanza kitu kama top 4 ama top 3. Na imani tutatoka hapo chini. Sawa.